Wewe, mheshimiwa Zokoro, ngama tu nenda Nakuru tu Masee TV, na tuenda tu mwana Nakuru. Ndio. Eh. Wewe tu Masee TV. Tuta Masee TV. Eh. Okay. Wenda unaenda Nakuru. Eh, tuenda unaenda Nakuru. Yes, interview tu mwendo kuna interview. Lakini na wame bamie zebe, niende nikuwa na pasi kutupa kare. Eh. Mwendo ni na issue. Eh. Wewe mtumia wando kia. Eh. Kwa baba kwa kwa nyumba. Eh. Na yule andokea wewe na mazina. Eh. Natania mundu wangai. Eh. Wewe jana ile mtaje. Ndigo. Ndio hiki ndio kino uzito. Kino uzito? Kino uzito sana kabisa. Pole sana. Sana kabisa. Pole. Na mingi wana Mazee TV. Eh. Na yeye ndiye alamu wetu kesi. Eh. Mundu ni sika ndio kani kwa kuna kesi gani? Ndigo. No mundu ni kesi. Eh ni tu kule kesi. Eh. Mundu mwana kia. Ni kwa tele sayu. Mwana kia sio. Eh. Kati kwa anaka mna mutumia nundu na miaka kuma atwana. Eh. Embia we azokuma ba. Na we ni kwa ile mna mundu ni mwezi. Eh. Ana azokuma ba i lobby. Eh. Hoteli mna na vio. Eh. Kabisa. Eh. Na yu akulia mukawia. Ehe. Akulia mukawia. Muka andikwa. Na andikwa atwa Mombasa. Ehe. Unaona? Eh. Na within a time. Yes. Muka anene kwa cheo. Yes. Na ke mwana na ke ba i lobby anene kwa cheo. Ehe. On the way the ana nene vio kawia. Kaya muonekania. Kaya muonekania. Eh. Wezi ameazia. Ni ngai. Eh. Muonekanite. Yani ni kitole cha ngai. Lakini juu kibezi kuumbuka kitole kiki kitachanga hivyo. Ni asio. Pato lezi ni kiko. Ju na bupa kama vetu. Eh. Mundo muka aitaba. Eh. Kula mama muka aitaba. Yes. Na tondo mana shirikiana nao ni saa. Eh. Kila mungu yeye anaangalia. V8. Mwana kia ndo di Mombasa na bai lobi ni munene. Eh. Kumaanisha we. Kuna kia ndo zisa asiana ni uti. Eh. Na nanyuka ngololo kwendoka. Mundo ni munene. Eh, niko. Ni ndiye general manager. Niko. Muka na kani general manager Mombasa. Eh. Bona. Eh. Ngali mena so V8 to not tembea. Eh. Every time end time. Eh. Mama mwana na yana makona na makapala ngono menda. Niko. So muka itaba. Eh. Na yule ndo anje hospitali mwana wa mbele ndo anje hospitali. Eh. Kumusisi ya ila mwume wanabizi ya na mwakano kuyu nuko siya nuko tataka. Ee. Kutuwa ndiyo mwisa. Ee. Kana kwa kasi iwe ke mwa musungu. Ehe. Keke upiu. Wende ya ni mwasane wa kina chone chichao. Ee lakini wezi ya nundu. Inoane toto wana tuinge tuisi ya wa. Ee. Na ine uwe hao maito imbea. Kana kasi ya wa keke u lakini hundu kande na uneba. Ee. Kaliende ya konsere sula wajam. Wasi. Wasi inge na mea kana kani kekwisa kwa sula wo. Wa maumesa ngo. Na maumesa. Ee. Mungu mwana ke wame u. Kibeti kikio. Ee. Lakini maazi ya mwuzungu. Wazi ya huu ni wachanganywa. Yu. Na juwe. Kwa mbo sisi ya yu. Ee. Yu ilamu anakewe sawoka kwako. Ni mkwitu kisi. Ambe ilawa na mwotakisi kana kana. Alright. Ambe na ufosa bisikula uo. Yes. Ambe ambigabuwa yu. Niko nikele tukanene. Ee. Kwa yu nikele tukanene. Na nikatuikie wei kana katuikie ondongi. Aiye kukata tuikie ya mwuzungu. Haiya. Na mbuka nendeno nene mba Ito isi siyo nyo ya mzungu. Inda hii asa. Inda hii asa. Iii. Ndiyo nuka nebede nuwe unyo ya nina kuikata. Kuwa saba. Kuwa saba. Kuwe ndia yuwa hivide nika mzungu wa nika laka huu. Lato akona kana. Nika mzungu nda. Haishenga. Yuhu kwa yuwa huu eokete ni mutapie. Iii. Kadungu ni mundu wanga hii. Iii. Spiritually ni mutapie hundu tonaika. Iii hundu tonaika. Hina tatawukide goko mwanoni itepeva. Uwe itepeva wanga hii. Nako sanita. Sio na wili kila ba. Ndavie. Nato na kuijaza. Yes. Wana tutiwe. Wako na ameni sio mbe. Na kwa sababu hiyo. Pole sana. Eh. Yule nao ilikira ba. Eh. Muona mwana nao ba ilobi ni wa general manager. Eh. Kama hoteli ni wa mzungu. Eh. Mombasa mwana wa general manager. Eh. Hoteli ni wa mzungu. Onde na nini? Na mundu mkono sije mzungu. Eh. Na mzungu lo sije. Ni wombo siwo. Ni wombo siwo. Eh. Na mjamaa huwe ambia mkame nduki. Kama unasema dharau. Na maitanisha. Na maitani tena unasiana. Eh. Na kwa kweli balama na umie maande kuumba maana ndio kuma huyo wote. Eh. Ni babaja sana. Na makaelete ndakuano wakaete ndapiara. Embia makaelio butwa. Masio kabaya ndongoni. Atio sio. Wote egatio sio. Ehe. Mayo theni hapo. Mayo theni hapo. Ningi wa butwa ya wote. Iyo kama tu kuna kunduke za kwili. Wezi upika chao yuke. Wa theina. Natia tena huyo mtu ambaye sio. Kwa mbezi wote hizi ndio ngumu sana uchukwaje. By the way. Yue. Embia jume ozame kata kana ni kamusungu na wele wa kulanja muka muno muka wenu watu ya kana kie kindu kiche kikie nundu nigenda kwate chio kia kia wa kwati Mombasa no mume nigenda mazoa bengali bailoli magowe tena kubanga ehe alongi mitani ehe nikenda chio chake chani na basiria si na we akwata nyo eh na maga musione
ekatwithika må no nokou nondå nanä ciana nthä mwe cikäcia kä ndå kä na naä ndä wana matv no må komenti må kandabia nä må tabiata na må ikonata må ceco må ikonata må ceco kä ngå må tabia icokweni komenti ai må ndabia ndonya kå mw a mwanake å yå ata kä beti nondå natå ro mw a kauno na lua we wethe no ma spiritual lord niwo niwo go do spiritual wethe wa lu kadu nemu ya egebeti kitu mi mindo ila mindo kitu mi mindo tukawete tukawete ikalobau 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 yu ni asante mheshimiwa itwashukuru sana ini ngi tu kutete sana ngi tu manondo tutete mwana kyo e tu manondo ngi utaona kuungamia family yake ndo ni maana ndio maana ndiye musongo wa kuje ni aye musongo tu munya ndio musongo ikata na wianu thela kwakubi nä ngwenda mawaitha menyu nä sawa sawa nä sawa na cukuru sana asani sana kani nä kwa pasta nä manyenake mbiata aya thimwa sana.